بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1441 katika darsa ya risala الحور بعد الكور للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. tulieleza katika kikao kilichopita ما معنى الحور بعد الكور، na leo باذن الله تعالى tazungumzia kuanzia kauli ya المصنف حفظه الله أسباب الحور بعد الكور، sababu ambazo zapelekea mtu kuharibikiwa na mambo yake akarudi nyuma na kuacha msimamo wa kisawasawa katika dini, baada ya kuwa alikuwa katika iltizamu, alikuwa katika usawa. Kuna asbab ambazo hupelekea katika mtu kurudi nyuma katika dini yake. Sahaba tutaja baadhi ya sababu. Sababu ya kwanza aliyotanguliza sema dha'ful iman, ni kudhoofika kwa iman ya Muislamu. قال هو قسوة القلب وسهولة الوقوع في المعاصي والتكاسل عن الطاعات وعدم التأثر بالقرآن والصلاة. ضعف الإيمان أسمى هو قسوة القلب، نمويو kuwa msusuavu, bimaana kuwa mgumu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa makamio watu hawa, fawailul lilqasiyati qulubuhum, wakawapa onyo kali, ole wao wale ambao nyoyo zao ni ngumu. قال هو قسوة القلب وسهولة الوقوع في المعاصي. na bila shaka moyo ukiwa mgumu, hili ndio linalofuata, usahali wa kuangukia katika maasi. Bimaana sahali tu mtu aingia kwenye maasi wala haoni chochote. na maasi anayoyafanya mwanadamu huwa kuna ndugu zake wengi wametangulia kabla ya hapo. Bimaana maasi yamvutia mtu kwenye maasi mengine, kama vile hasana yamvutia mtu katika kufanya hasanat, kadhalika katika maasi. Bali huenda wakati mwingine ikafika hadi mtu akawa afanya maasi wala hata raghba ya ile maasi hana, lakini kwa sababu ya ususuavu wa ule moyo aingia katika kufanya maasi ili mradi afanye maasi. Ukamwona mtu sahali kuangukia katika maasi, watakasuru ani taat, na hizi zote ni alama za udhaifu wa imani. Mtu kuwa mvivu katika mambo ya taa,
swala huichelewesha, wakati mwingine mpaka wakati wake ukawa waondoka. Ukija katika taa mbalimbali ambazo Allah ameziamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ukaona kuna uzito, na hii ni hatari, kwa sababu hii pia ingia katika alama za nifaq wal iyadhu billah. Mtu kuwa mzito na mvivu katika kutekeleza taa. Wa adamu at-ta'athuri bilqur'ani was-salah, na kutoathirika na kitabu cha Allah anapokisoma, na kutoathirika na ibada ya swala. Sote tufahamu kuwa inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, lakini waweza kumuona mtu yuwaswali lakini swala yake haimkatazi yeye kutokamana na machafu na munkar. Na ndio hili swali mara nyingi mtu huuliza, mbona fulani yule yuwaswali swala 5 kwa jamaa lakini matendo yake hayakufanana na mtu anayeswali? Kwa sababu ile swala yake aiswali lakini haimuathiri kwa udhaifu wa imani ulioko ndani ya moyo wa mtu kama ule na ususuavu wa moyo wake. Mtu aweza kuwa yuwaswali ni kama kitu kimewekwa katika listi yake ya siku, basi amalize ende zake. Na ndio hawa wakati mwingine imamu akirefusha kidogo tu swali, sisemi kupita mipaka, kiasi tu kidogo arefusha, malalamishi yatakuwa mengi sana kwa watu kama hao, kwa sababu haathiriki na ile swala yake anayoswali. Wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, bimaana ni starehe kwake ile swala. Kuna watu wasema arihna minha ya imam, yani tumalize tu basi, tuwe tumpumzika, tushaimaliza swala. Haihisi ile raha anayohisi mu'min katika ibada yake kwa sababu ya udhaifu wa imani. Wa qillatul khawfi min Allah, na uchache wa hofu, bimaana kupungua ile hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na atosheleza mtu kuingia katika maasi kuwa huyo ana uchache wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa mu'min daima aweka mbele ya macho yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona kwa yale anayoyafanya, ni raqibun alayhi. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Wa kathratul jidali wal mira'i, na wingi wa mijadala na mizozo la kushangaza ili utalipata kwa wengi katika tulabil ilm, hasa katika asri hii tunaoishi. Daima mizozo, daima mijadala. Mtu aishi apoteza umri wake wote katika mijadala, huyu umri wenda tu. Mwenzake amehifadhi biqunia, amemaliza hifadhi rahabia, amemaliza hifadhi hiki, amehifadhi Qur'an, amehifadhi, yeye ankazana tu huyu yule hivi, mijadala, kwa sababu moyo mgumu. Aweza kuzungumza ulama kama chochote, bali kuna wengine ikishatokea fitna tu akaingia katika fitna fulani akamzungumza mwanachuoni kama rika lake, na hata jina la sheikh pia akamngoa, ikawa yoitwa kwa jina fulani. Sasa kwani wataka kutuambia Rabiul Madkhali yeye ndo hatukusema ni lazima useme sheikh, lakini ile heshima iko wapi? Kwa sababu ya mijadala na nini, hususu wavu wa moyo mpaka ukampelekea mtu kufikia huko. Wa kathratul jidali wal mira, wa adam istish'ar al mas'uliyati amama Allah ta'ala, na kutuhisi kuwa una masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghayruha min al-madhahir, na madhahir mengi mbali na haya ambao ni madhahiri yote ya kuwa imani ya mtu ifanya nini, imedhoofika. Ukiona alama hizi ujue imani yako ni dhaifu sana.
imani itakuwa imekuwa dhaifu sana, ndio mtu kufikia mambo kama haya. Wadhālika bisababi al-ibti'ādi 'ani ar-rifqati as-salihati wa majalis al-'ilm. Ukiangalia makini utakuta kuwa miongoni mwa sababu kubwa sana za udhaifu wa imani ni mtu kuwa mbali na watu wa kheri, bimaana hasuhubiani na watu wa kheri, yuko mbali na rifqa salihah. Kadhalika kuwa mbali na majalis ya ilmu, vikao hivi vya ilmu. Wallahi hivi vikao vya ilmu vyalainisha moyo sana, walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Waweza kwenda katika kikao cha ilmu moyo wako ni mgumu, Allah akajalia maneno ikawa ni sababu ya moyo wako kulainika, ukabadilika maisha yako. Pengine neno ukalisikia likakufaa fi dunya wal akhirah, katika maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam yanayozungumzwa katika vikao kama hivi. Walinshghali bid-dunya wa tul al-amali wartikab al-muharramat. Kadhalika miongoni mwa sababu mtu kushughulishwa sana na dunia, akawa ana matarajio makubwa, ana mambo ayatarajia na kuwa yatafanyika katika maisha yake mbeleni. Bimaana mtu akiwa na tul al-amal, huyu ujue hafikirii mauti, sababu aona mauti yeye kwake yako mbali. Na ndiyo hawa ndugu zetu, mtu akifa tu kitu cha kwanza, kwani alikuwa na nini? Wajua hili swali kwa nini mara nyingi tuuliza sisi, kwani alikuwa na nini? Atakaambiwa alikuwa na malaria, kisha sema sina mimi, bado niko. Ndio sababu. Kwani alikuwa na nini? Yule bwana alipatwa na saratani, alhamdulillah mimi sina, bado niko. Lakini akiambiwa kwa mfano alikuwa mgonjwa tu kichwa cha muuma, na yeye aumwa na kichwa pale, ewe sije ikawa yale maradhi mapya au yanzuka na mimi pia naumwa na kichwa, anza qalaq nini? Kwa sababu ya kuipenda sana dunia na ana matarajio mengi makubwa kule mbele. Akwambia angalia mustakbali wake, asa mustakbal akhirah, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ndio mustakbalu. Lakini mustakbali wake ni wa hapa hapa karibu, ndio anaofikiria. Wartikabil muharramat, na kuparamia mambo aliyoharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha dha'afa al-iman taghayyara halu al-muslimi min as-salah wal-istiqamati ila ad-dalal wal-inhiraf. Imani ya mu'min ikidhoofika, basi hali yake itabadilika kutoka katika kutengenea na kusimama katika usawa, ghafla yuko katika upotofu, yuko katika kupinda. Ndio zile habari tunazosikia kuwa fulani amepinda, alikuwa yuko sawa kisha ghafla amegeuka. Ukichunguza utakuta sababu kama hizi ziko ndani yake, dhaifu al-iman. Na hili ni jambo ambalo lampata kila mmoja wetu, udhaifu wa imani. Fala budda, cha kufanya la budda min ilaji dha'fi al-imani. Hapa naandika dhaifa, ni lazima, hakuna budi isipokuwa kutafuta ponyo na dawa ya udhaifu wa imani. Wadhālika bil ikhlasi, na hilo ni kwa kuwa na ikhlas, watadabbur al-Qur'an, na kuizingatia Qur'ani unapoisoma. Hivi jiulize nafsi yako, kila mmoja wetu ajiulize, ni kiasi gani cha Qur'ani wasoma kila siku? Je, una wird yaumi? Wird yaumi inamaanisha kuwa una kiwango maalum kila siku. Isimame dunia ikae kwa lazima nimalize kiwango hichi cha Qur'an kila siku. Unayo wird yako? Ama ni kitabu ambacho wakiongojea Ramadhani mpaka Ramadhani ndio ukisome? Ama mpaka pafe mtu, kuna wengine mpaka pafe mtu ndio watashika msahafu wasome. Kila mmoja ana yake, ajijua mwenyewe.
Kwa kabla ya kupita wakati mtu ajirekebishe kuanzia sasa. Bwana mimi nina uwezo wa kusoma nusu juzuu kwa siku, basi siiwachi. Mimi nina uwezo wa kusoma juzuu moja, siiwachi. 2, 3, 4, 5, vovote unavyoweza. Na kila unaposoma zaidi hiki kitabu, wallahi ndio zaidi wazidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, namna unavyokisoma na kuzingatia kitabu cha Allah. Na watu wengi wauliza dawa ya maasi mengi. Mimi kuna maasi siwezi kuacha. Wallahi waweza kuacha. Shika Qur'an usome, shika Qur'an usome uzingatie. Na ikiwa kuna maasi ambayo huyawachi wewe, yachukua muda gani mpaka nitoke hapa nende kule? Jiwekee juzuu nyingi zisome za Qur'an, takushughulisha. Na ukizizingatia huwezi kukaribia maasi biidhnillah ta'ala, utajiweka mbali kabisa. Sababu hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala ametutumilizia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika malengo ya mtume salama kutumilizwa, wayuallimuhumul kitaba wal hikmata kadhalika wayuzakkihim. Wataka tazkia, kuisafisha nafsi yako, kisome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi utaisafisha nafsi yako ajaban. Na hasa ukiwa karibuni ndio wafuata njia ya iltizamu, pengine ulikuwa katika mambo mengi ya maasi na nini, ukaamua kurudi nyuma, shikilia Qur'ani, some sana, itakusafisha nafsi yako, itakusafisha moyo wako. Soma sana Qur'an. Pengine labda niseme Allahu a'lam, lakini sijaona kitu kinachosafisha moyo wa mwanadamu kama kitabu cha Allah. Na hakuna mtu aweza kusema kuwa ametakasika kiasi cha kuwa haihitaji Qur'an. Yani kwa mimi nishatakasika sasa sihitaji Qur'an, haiwezekani. Kila siku wahitaji kitabu kwa ajili ya kujisafisha nafsi yako. Wal khawfi min Allah ta'ala, kadhalika kumkhofu na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili litapatikana ukiisoma Qur'an na kuizingatia. والتوبة من الذنوب والمعاصي, na kutubia kutokamana na madhambi na makosa unayoyafanya na maasi. والخوف من سوء الخاتمة, na hili ndio kubwa miongoni mwa yale makubwa ambayo pia yatakurejesha wewe kwa Allah, kuogopea mwisho mbaya. Wakati wataka kufanya maasi, kumbuka yawezekana ikawa ndio mwisho wako ukaishia na maasi kama haya. وتذكر الموت والآخرة, na kuyakumbuka mauti na akhira. الحسن البصري رحمة الله تعالى عليه يقول: فضح الموت الدنيا, mauti yameifedhesha dunia, mauti yameifedhesha dunia. لم يبقي أي الموت لذي لب فرحا, mauti hayakumbakisha mwenye akili na furaha. Wewe kuwa na yale utakayokuwa nayo, ukikumbuka mauti pale pale yaisha. Kuwa utakavyokuwa. Wakati unapofanya maasi wal billah, wewe waona raha, dhiki. Ukikumbuka mauti, ile raha yote ya maasi pale pale yakatika, pale pale yakatika. Hakuna kitu kinachomfanya mtu akarudi miongoni mwa yale mambo ambayo ni sababu kubwa za kurudi kama kukumbuka kuwa iko siku atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili amelizungumza katika kitabu chake na kusema: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni sana, icheni ile siku ambayo mtarejea kwa Allah. Na kwa mauti warejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. وتذكر الموت والآخرة, kukumbuka mauti, kukumbuka akhira ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamfanya mtu kurudi nyuma na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akikumbuka kuwa iko siku ambayo Allah atawafufua watu, utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atazungumza na wewe, atakuuliza wewe
na mimi sote tutasimamishwa mbele ya Allah na tutaulizwa. Ndio mmoja katika salaf alipoulizwa na mwenzake, kaifa asbahta, qala asbahtu ataqallabu fi ni'amillah, nimepambukiwa asubuhi nazunguka katika neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi inni astahi min Allah, mimi namuonea haya Allah namna gani anavyotuneemesha, kisha namna gani sisi tunavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtu lau kama atafikiria hili tu, wallahi lau kama mwanadamu mwenzako tu atakufanyia wema, utaona haya kumfanyia jambo ambalo litamuudhi. Waona haya vipi khaliqus samawati wal ardh, ambaye amemjaalia huyo aliyekufanyia wema ni sababu ya ule wema wake subhanahu wa ta'ala, sababu ule wema ni wake. Vipi watu hawana haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kumaasi na kurudi kwa Allah kwa kutubia? Kwa hivyo katika sababu zinazowafanya wengi katika watu wabadilike baada ya kuwa wameongoka, dhaifu al-iman, ni udhaifu wa imani. Kadhalika akataja hapa sababu ya pili, alibtiadu anil ajwa'il imaniyah, kujiweka mbali kutokamana na mazingira ya kiimani. Majalisul ilm, vikao vya elimu, wal masjidu, na miskiti, wal qur'anu, na kitabu cha Allah Qur'an, wal rifqatu salihah, na marafiki kusuhubiana na masahibu wema, wal qudwatu, na watu wema wa kuwaiga, wa qiyamul layli, na kujiweka mbali na kisimamo cha usiku. Ukijiona wewe huna nasibi ya qiyamul layl, ilaumu nafsi yako kuwa ina taksir kubwa sana katika ibada, na taksiri. Wal adhkaru, kumtaja Allah kama adhkaru sabah wal masa. Kuna watu waishi hata adhkaru sabah wal masa wazifanya, usubuhi yapita, jioni yapita, yaishi tu kama watu wa ghairuha na mengineo katika mazingira ya kiimani, yuko mbali nayo. Falibtiadu an hadhihi alajwa'i alimaniyya yuaddi ila at-taraju'i walintikas, kujiweka mbali kutokamana na sehemu hizi na kujiweka mbali kutokamana na mazingira haya ya kiimani humpelekea mtu katika kurudi nyuma na kubadilika kutoka katika wema akawa muovu. Na wewe jiangalie, فإذا ابتعد المرء عن إخوانه الصالحين فترة طويلة لسفر أو وظيفة أو نحو ذلك فإنه يفتقد الجو الإيماني فيضعف ويتراجع عن الالتزام أو عن التزامه إذا لم يتدارك نفسه. سمع. فإذا ابتعد المرء عن إخوانه الصالحين فترة طويلة, mtu akiwa mbali na ndugu zake wema kwa muda mrefu, alikuwa hudhuria hilaq za ilmu kisha akashughulishwa na dunia akawa hawezi tena kuhudhuria, mishughulisha, au lisafarin, ikatokea safari akasafiri, au wadhifatin, kazi, au nahwi dhalika, mfano wake wa hizi shughuli ambazo humshughulisha mtu kutokamana kukaa na ndugu zake wema, فإنه يفتقد الجو الإيماني. hapa ndipo anapokosa yale mazingira ya imani. Fayadhufu, ukamwona adhoofika. Na hii ndio mara nyingi waweza kumwona kijana, kwa mfano nitawapa mfano hai, waweza kumwona kijana asoma kidato cha kwanza, kidato cha secondary, mpaka yomaliza form 4, akiwa multazim masha Allah, swala swali kwa wakati wake, kila kitu yofanya vizuri kabisa.
mara amekwenda chuo kikuu akapelekwa sehemu huko, muislamu atafutwa yuko wapi, mmoja yule na muislamu wa pili yule na muislamu mwenyewe yule, jina tu, kitambulisho tu. Wallahi tuwajua vijana ambao wamehifadhi Qur'ani nzima yote mutqin, wamerudi hapa. Kuna wale ambao tumewaona kwa macho, kijana arudi hapa eti atoka chuo kikuu ameweka earphones kwenye masikio, ghafla tu waje wampokonya earphone moja, ukisikiza hivi asikiza mziki, wakana yahfadhu alquran. Amekwenda katika miji ambayo hamna waislamu, ile bia iliyoko pale na mazingira yaliyoko pale, mazingira ya kufur, mazingira ya watu dunia. Akirudi hivi ameoza, waliyadhu billah kabisa, hata habari yana na mambo ya dini, kuadhiniwa, kuqimiwa, kuswaliwa, pengine swala pia wache, haya pia yako. Amekwenda kusoma huyo. Hawa tushawaona wengi sana. Chunga dini yako, ndiyo rasil mali yako, usifanye mchezo. Wenda mahali adhana usikii, mtu aketi mwaka mzima adhana hata siku moja isikii. Kama hakuadhinie basi atosikia adhana, lakini aishi yeye aishi, haangalii kuwa moyo wangu waharibika, lau kama nitakufa katika hali kama hii nitakwenda kumwambia nini Allah? La, dharura, dharura. Lakini hakuna dharura katika kusoma dini, sio? Hakuna dharura katika mtu kushughulikia moyo wake utengenee. Hawa wako pia wengi tumeona vijana ghafla amekwenda kule badilika kabisa. Kuna mmoja namjua alikuwa chairman wa Islamic Society ya skuli, kuna Islamic Society chairman, mashaallah, nisfu saq, kusema da'wa kila wiki atoa muhadhara na nini. Mara ghafla kienda kule, akirudi hivi baada ya miaka 5 si yule kabisa, musbil nini, nywa ndevu, vituko vyote afanyeni. Vipi bwana? Tuwate bana, tambadilika yeye pia, tuwate. Tukuache vipi sasa? Alhaur baada alkaur, ndio haya sasa. Alikuwa amesimama katika usawa, ghafla mbadilika. Ukijiona kuwa ulikuwa hivi kisha wageuka wa ghafla vile, kabla hujafika mahali, rudi haraka sana, sababu uko unakokwenda waweza kutokomea, usirudi tena, waliyadhu billah. Wallahi ya ikhwani, hadhi al-ashya hasila, hivi vitu vyatokea kweli. Na wangapi katika watu walikuwa katika istiqama kisha ghafla wakageuka, kwa sababu ya bia wanazokaa. Mtu asikudanganye talib. Kuna mzee mmoja, nyinyi mwasema nsitumie maneno makali, wacha nsitumie. Unatosema wewe watumie maneno makali sana, wacha nsitumie. Lakini nasema mzee mmoja kama si mzima, wallahi aniona mimi naenda darasani, naenda msikitini, nasomesha, narudi, kila siku lazima anifuate majengo yetu ya bwana, wajua wewe wafaa ukae maskani hapa. Mimi nikae maskani? Kwa nini? Sababu nyinyi mwazungumza kule mbele mwajua, lakini hamujui sisi hali yetu. Tukujua wewe kwa sababu tunatoka huko. Wewe ndo hunijui mimi, labda wewe hunijui mimi, lakini mimi najua huko, tutoka huko sisi. Twakaa maskani haswa hivi tukiwa wadogo hivi, tuona ndio sehemu za kukaa. Wakaa pale, lipi kubwa unalipata isipokuwa yule avuta bangi, yule avuta sigara, yule ala marungi, yule afanya ujinga huu, yule afanya istihzaa na dini, yule afanya. Haya ndio yanayopatikana katika mikao kama haya. Mwisho haja kujiona ghafla wewe pia umekuwa kama wao, ati utaketi na sisi alafu ndio utawajua wale watu uko vipi. Sasa ukizungumza uzungumza kwa ilmu bwana, kwa hiyo sisi tuzungumza kwa jahili. Yani wewe wajiona una elimu kubwa, basi kuwa wewe imamu wa msikiti, kuwa khatibu wa swala, utawazungumza vizuri hao wenzako. Usidanganywe ukaenda ukakaa katika sehemu kama zile, wallahi haipiti kipindi kirefu utakwenda wewe. Usifikirie utawaathiri watu. Kuna kijana hapa msikitini kwetu hapa tulipokaa sisi, na kijana amekuja kusoma hapa,
حافظ القرآن يحفظ القرآن mara ghafla hivi apotea yaja apotea hapa nafikiri nikizungumza hivi baadhi ya ikhwa watakuwa wamuelewa simkumbuki jina lake mara ghafla katika muraja wa Qur'an hashiki kitu labda mtu amfanywa sihr ama na ain ama lakini mimi nawajua mdomo wake kumeusi hivi kama yuvuta bangi huyo wallahi alazim huyo kama vuta bangi huyo basi nafikiri nilimwita mzazi wake ama mzazi wake alikuja hapa mbona fulani kwa hivi wenzako hifadhi yeye apata nasikia huyu ni hafidh asema ustadhi wachana tu huyu kijana ana kisa gani wala tayyib ya akhi ukimwona mtoto mdogo sana hata fiki miaka 20 asema huyu bwana amfuatana bwana na wale marafiki wabaya au mawaita wayo sijui waya au amfuatana nao mara ghafla kavuta bangi na wao amvuta bangi kichwa kimemruka sasa yuko kama hayuko hivi yani akiketi ya kutizama hivi kama atakutafuna vile maskini kumbe zile bangi zimempanda kichwani akili ashiki tena mara ghafla akapotea baada ya kipindi nikamuona jamaa yake mmoja vipi fulani mbona simuoni tena asema maskini amekuwa makanika siku hizi la ilmu wala shay mjua alikwenda vipi kwao ati wale vijana walimfuata bwana sisi hatujui kusoma Qur'ani oe njoo tufundishe oe ati wale watu wa maskani wanamfuata yeye awe mwalimu wa maskani wa Qur'ani maskini hana kumuongoza akaenda sallallahu yahdiana wa iyah akaenda kule kumbe bwana wamvuta maskini vile kijana mdogo akamvutisha bangi mara ghafla hashiki tena msomesho utakamomsomesha kichwa kigumu hashiki kwa nini shoti kidogo zimempiga kwa sababu kuvuta bangi na ni mdogo sana jamani tuchungeni sana usidanganywe huwezi kuwabadilisha kama yeye atakubadilika atabadilika ati wewe uende ukae maskani utabadilisha watu pale maskani wewe ndio utabadilika utakula marungi wewe kisha kesho ghafla umkuta shekhe ampiga mrungi kweli kuna nini tunaombiwa hii pia huko atembea kesho utakuwa mchizi wewe wana tujawaona sisi wako maimamu wengine huko wala marungi bia asema قال الحسن البصري رحمه الله فيضعف ويتراجع عن التزامه إذا لم يتدارك نفسه يعني kweli kiwa mtu kujidhiriki nafsi yake atarudi nyuma na kuacha msimamo wa sawa sawa ya Allah ubakie muislamu wengine hurtadi hasa akatoka mpaka katika uislamu haya pia hakuna mtu hapa aweza kuzungumza kitu hajakiona na macho yake vitu waviona usiseme hujaona tushaona watu mpaka kuritadi amemaliza primary school kuna mmoja namjua tusoma shule moja akaenda secondary school ya huko Naia baida anin nas yeye peke yake ndio muislamu mara ghafla mkuja si muislamu tena si muislamu wallahi alazim hadhi الاشياء حاصله قال الحسن البصري رحمه الله إخواننا أحب إلينا من أهلنا ndugu zetu wapendeza zaidi kwetu sisi kuliko ahli zetu wake zetu na watoto wetu lianna ikhwanana yudhakkirunana bil akhirah kwa sababu ndugu zetu watukumbusha sisi akhirah wa ahluna yudhakkirunana bid dunya na wake zetu na watoto wetu watukumbusha sisi dunia usiwache rafiki wema shikamana nao na ukimpata mwema shikamana naye usimwache فعلى المسلم أن يحافظ على التزامه بمجاهدة نفسه على التواجد في هذه الأجواء الإيمانية kwa hivyo ni juu ya muislamu awe atadumu na kuhifadhi ile iltizami yake kwa kupigana na nafsi yake kupatikana daima katika mazingira ya imani katika mazingira ya watu waheri usiwakimbie hata kama wasema lakini yule bwana ana ukali fulani kaa naye ni kheri kwako kuliko yule mlaini ambaye atakwenda kupeleka katika upotofu
subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.